Tafsema. Mheshimiwa Rais, ninamwomba radhi kiongozi wetu mkuu wa kiimani, mlezi wetu, shekhe wetu mkuu, maana akishazungumza yeye, mie shekhe mtoto sitakiwi tena kusema, na baada ya kuzungumza wewe ndio kabisa hatutosema chochote. Mheshimiwa Rais, Waswahili wanasema ukimwona bwana mfalme mwambie la kwako, na wewe ndio mfalme wa Tanzania number one. Hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo itakavyokuwa. Mwenyezi Mungu amekuchagua kuwa rais wa awamu ya tano, rais wa watu wote. Umevunja rekodi, umeungana na Waislamu na wananchi kwa ujumla. Sidhani kama kuna rais ameshawahi kuungana na watu wa dini kama unavyoungana nao wewe. Hauchagui, haubagui. Mheshimiwa Rais, nataka niseme siri moja tu. Taasisi ya Al-Hikma Foundation ilianzishwa 1998. Tulipofika 2003 tukasema tusajili nursery school, tukasajili. Baada ya kusajili nursery school, tukaona wananchi wanahitaji tuongeze na shule ya msingi. Kutokea 2003 mpaka 2007, miaka minne tulihangaika kweli kweli kupewa usajili wa shule yetu ya primary. Nipo Mwenyezi Mungu alimleta kiumbe wake ambaye leo nasema kwa mara ya pili, ni siri kubwa sana tunaijua sisi watu wa Al-Hikma Foundation. Dr. John Pombe Magufuli, wewe ndiye mwanzilishi wa taasisi hii ya Al-Hikma Foundation. Ulipokuwa waziri wa ardhi mwaka 2007 mwezi wa 9 tarehe 25, umeitoa taasisi hii katika mtaro mrefu sana, ukatunyoshea mkono wako wa baraka, ukatunyanyua. Leo tuna shule 4, wafanyakazi 250, wanafunzi zaidi ya 2000, na tangia 2007 mpaka sasa zaidi ya wanafunzi 7000 wamehitimu darasa la 7, na zaidi ya wanafunzi mayatima 300 wamesoma bure katika kituo chetu, na mwaka huu tunao wahitimu mayatima 37. Mheshimiwa Rais, takbir! Mimi nina ushahidi wa kutosha, nina document hizi kutoka Wizara ya Ardhi. Katibu wako alituandikia, moja alikuwa anaitwa ED Kihundwa na mwingine alikuwa akiitwa VM Shahidi. Uliwatuma, tuliandika barua tarehe 25 kwako wewe, tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2006 wizarani, kuomba mabadiliko ya matumizi ya eneo letu kutoka nursery kuja primary. Mwaka mzima hatujajibiwa, ndipo Mungu akatupa mawazo, nendeni kwa waziri mwenye dhamana ya ardhi, Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nilikuwa miongoni mwao. Kwa kuwa wewe ni mwema na watenda wema wakitenda wema wanaondoka zao, hawakumbuki tena kama kuna watu uliwasaidia. Nilikuja na mzee Musa Dachi na mke wake Mwalimu Zawadi, na mimi nikiwa nao, tukakulalamikia, tukakuonyesha picha watoto wa Kitanzania, shule imekataa kusajiliwa mpaka matumizi ya ardhi yaweze kubadilishwa na kibali cha ardhi tupewe ili tuweze kujenga shule ya primary. Mheshimiwa Rais, ulituuliza swali gumu sana. Ulituambia miaka minne yote nyinyi hamjaombwa rushwa, na hii ni dalili tosha. Ujaanza kuichukia rushwa leo, tangia unaumbwa unaichukia rushwa. Tukakwambia Mheshimiwa Rais, hatujaombwa rushwa. Ukatuambia nyinyi ni watu wa Mungu, semeni kweli. Kuzungushwa miaka minne kuna dalili ya rushwa. Tukakwambia labda tumeshindwa kusoma alama za nyakati. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, taasisi ile ndio hii leo inaandaa mashindano ya 20, imepata kuwa taasisi kubwa kiasi chake, na leo Mungu anakuleta uje ushuhudie matunda yake na kazi uliotufanyia wewe. Wewe ndio mwajiri mkuu wa taasisi ile, wala sio sisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, miongoni mwa shule tulizonazo, tuna shule ya wasichana, Al-Hikma Girls Secondary School iliyopo Temeke,
katika ploti 117 block E, imeshikana na ploti 118 block E. Eneo hili mheshimiwa rais tuliliomba kwa serikali yako tukufu. Mheshimiwa waziri mkuu alilitolea maagizo. Mheshimiwa waziri wa ardhi tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu akaja mpaka katika eneo la tukio akiwa ana team kutoka wizarani na manispa, kwa kinywa kipana akasema hatuna kipingamizi taasisi al-hikma wamilikishwe ardhi hii yenye siku ya mita 1628 ili tuweze kupanua shule yetu ya wasichana, tuweke 5 na 6, tuweke na mabweni na hostel kwa ajili ya wasichana. Mheshimiwa rais, jambo letu linazunguka mpaka hivi leo. Mungu amekuleta na tunaamini leo mheshimiwa rais baraka zote hizi utazikomba wewe. Wewe ndio mmiliki wa ardhi katika Tanzania hii. Hauna roho ya kisokoro kwino. Mheshimiwa rais, hauna roho ya kisokoro kwino, roho yako safi. Ulitusaidia au tujui, tulikuja Waislamu kwako, tumevaa kofia na kanzu 2007. Leo taasisi imekuwa kubwa, tunakuomba kwa heshima na taadhima eneo hili mheshimiwa rais utupatie. Manispaa ya Temeke imepitisha katika vikao vyote vilivyo halali, likaenda mpaka mkoani, kaka yetu Makonda amepitisha, likaenda mpango miji makao kanda maalum, likakwama, likarudi tena manispaa ya Temeke. Hatujui kinachoendelea. Wewe ni mzazi wetu, kiongozi wetu, mtatuzi wa matatizo ya Watanzania. Tunakuona ukitoka mikoani, Watanzania wanajigaragaza barabarani, wanakulilia na unafuta machozi yao. Tunakuomba kwa heshima na taadhima, futa machozi yetu leo. Waislamu waliojaa hapa, waliofunga, tunakupigia dua, hawatoshikika wewe, hautoshikika na utakuwa mpaka mbinguni juu juu kabisa. Mheshimiwa rais, Mheshimiwa mufti, nisamehe sana mwanao, karibu sana Mheshimiwa mufti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور والصلاة والسلام على سيد